Maisha yako ni lazima yabadilike. Ukiwa na jina la Yesu, liite jina la Yesu. Haleluya. Unaweza kuwa hujui hesabu, lakini unajua jina la Yesu. Unaweza kuwa wewe haujui kizungu sana, lakini unajua jina la Yesu. Liite hilo jina la Yesu. Unaweza kuwa hata customer huna, lakini uko na jina la Yesu. Ukiwa na jina la Yesu, wewe utatoboa. Ukiwa na jina la Yesu, wewe ni mshindi. Ukiwa na jina la Yesu, wewe hautakuwa kuganyagiwa chini. Liite jina la Yesu, kwa maana Biblia inasema the name of the Lord is a strong tower. Jina la Bwana Yesu lina nguvu. Ndani ya jina la Yesu kuna chakula. Ndani ya jina la Yesu kuna school fees. Ndani ya jina la Yesu kuna nyumba nzuri. Ndani ya jina la Yesu kuna mabadiliko. Jina la Yesu linaweza kukubadilishia maisha. Jina la Yesu linaweza kukutoa hapa likupeleke Amerika. Jina la Yesu linaweza kukutoa hapa likupeleke Australia. Jina la Yesu linaweza fungua milango. Ukiwa na jina la Yesu, Yesu mwenyewe atakufungulia mlango wowote ambao wewe unatamani kuingia. Jina la Yesu. Litie jina la Yesu. Hallelujah. Unaweza kuwa umekataliwa kanisani, umekataliwa kijijini, umekataliwa kazini, kila mahali umekataliwa. Shikana na jina la Yesu. Shikana na jina la Yesu. Jina la Yesu litakuweka mahali pema. Hallelujah. Wenye haki wanakimbilia jina la Yesu. Wenye dhambi wakimbilie jina la Yesu. Ambao wamelemewa na drugs na pombe, umelemewa, wewe uko pale kwa mtaro. Wewe hata sasa tumekata tamaa na wewe. Ita tu jina la Yesu. Hallelujah. Wewe uko kwenye ma drugs, haujawahi kaa bila drugs. Hata unapoendelea kuchukua hizo drugs, ita jina la Yesu. Ita jina la Yesu. Na kwambia, Jesus will not disappoint you. Yesu atatenda jambo. Siku moja tutakuona umetokelezea, umevaa vizuri, umevaa suti mzuri, umeoka vizuri, unanuka vizuri kwa sababu ya jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Amen.